unaishi katika makasri. Ungekuwa unaishi katika makasri yanayolindwa na majeshi ya maaskari, si kwenye magango kama haya. Ungekuwa unatumikiwa na vijakazi, wangekuwa wanakimbia mbio na kuangukia kutaka kujua nini haja yako. Kile unapokohoa wanakuja mbio mbio na kukuangukia kutaka kujua nini haja yako. Wajua mmeo aliko? Amepotelea kwenye vibanda vya ulevi na madanguro ya walalahoi. Ukienda huko utamkosa. Mzee Sagilu, siko tayari kuyasikia haya. Tuheshimiane tafadhali. Toka.